Karibuni tena. Kwa majina kama kawaida niite Eric Mukabwa. Leo tumekuja tukiwa na sad story, lakini lazima pia tufurahie kwa sababu end of the day Mungu ametupenda sisi tuko wazima. So like juzi kuna video fulani pale YouTube, ukiangalia pale YouTube, nilikuwa naongea nikiwa na hasira, nikawa niko na naambia watu wangu nilikuwa na stress 1 2 3, na hiyo stress ilinifanya paka hata nikanyoa. Lakini most of the time mimi sipendi kutangaza vitu mimi go through nina nini. So hiyo day nilikuwa tu na hasira, nilikuwa na vitu mingi, kichwa ilikuwa inauma paka nikaenda kunyoa. Na baada ya kunyoa kichwa haikupoa kabisa kabisa kabisa, kichwa ilikuwa inaniuma throughout. Lakini nashukuru Mungu naendelea vizuri. So na nikasema kuna vitu 1 2 3 zilikuwa zimefanya ni nyoe hiyo nywele. Na leo sina budi ila kuambia nini ilikuwa nifanya nionekane na huo muonekano wa hasira, stress nini na nini. Na nilikuja na kwa hiyo video nikiwa na hasira kwa sababu kuna one of a pastors walikuwa wameni wanita kukondemu my director rebuking, walikuwa wameni sidiyo. So maani mimi si mtu wa rusungu sana, lakini most of the time tunaelewana vizuri, maana watu wangu wana ni understand. Yeah. So last 4 weeks nilikuwa like vile mnaelewa kwetu the only son, na anything huwa ikitokea kwa boma wanajua our son ako around, na mimi ufurahia by the way, kwa sababu kama unaweza kufika mahali watu wakafikiria, mtu akafikiria akipata shida huko inafaa ujihesabu kwa wale watu wamebarikiwa, na mimi ufurahia sana the time mtu anakuwa na issue anaona ni vizuri anipigie tu na kadri naweza itatua. So na nikakuwa nimeikubali. So last week like last four weeks nilikuwa nimepata simu kutoka home, mamako ni mgonjwa, ako vibaya sana. Nikisema nipigie sistangu simu nimuulize tutafanyaje, sistangu ni mgonjwa. Hey, pia yeye anataka pesa kwenda hospitali. Nikaona nipigie my sister mwingine, YouTube baki watatu, wao wawili na mimi. Pia yule watoto wake huko ni wagonjwa, anataka nimtumie pesa. Sasa nashindwa hawa watu wote, mimi napigia sistangu mkubwa tuonge, napata anataka kwenda hospitali pia yeye. Napigia huyu mwingine ana yeye pia watoto ni wagonjwa nini nini, pia anataka help yangu. Sasa nikapaki katikati, nikashangaa sasa ni mama ni dada zangu ama nifanyeje? Na pia you know I have a big family, pia lazima niwashughulikie, unaona, kama caring, tunaweza sema caring father, nimekuwa yani caring father kwa mamangu, mimi sasa nimekuwa kama babake pia, na familia yangu nimekuwa kama mzazi kwa sababu you know wako mashambani na mimi niko Nairobi, tunafanya 1 2 3, lazima ni make sure wako vizuri kwa mazingira. Na kaka hivi shosho yako tena kifua imezidi, nafaa zile dawa zake. Lakini nashukuru Mungu huwa ana provide na huwa aniaibishi, analeta matukio zinatokea, tunapata vitu ambazo zinafanya vitu zinarudi normal. So kwa hiyo wiki tu wiki ya pili pia nikakuwa nimeambiwa mzee pia yeye hayuko vizuri. Vile nilikuwa nyumbani tulipiga na picha video na mzee mliona. Mzee most of the time anakonjeka, anakuwa sawa kwa sababu pia unajua wanaume tunajituma, atulalalali tu kwa sababu sisi ni wagonjwa. So imekuwa na kuwa mgonjwa kidogo pia anafanya nini? Sasa hiyo mawazo ikakuwa kwa kichwa, ndio nikasema hapana. Hata kama ni mgonjwa hii kichwa design inaniuma sio kawaida, acha niende kunyoa. So kufika kwa kinyozi, kaambia mzee wa kinyozi, mzee mimi unaona hapa, nataka hii kichwa ikue kama hapa. Kaniambia hapana, haiwezi waka. Acha tutoe tu nywele kidogo, at least kama unahisi ni nywele kichwa kinakuuma,
kitulia alafu tuone vile, lakini uwezi nyoa nywele yote like utakaa jenaweni, wasee wanakujua kama na staili yako. So ndio maana nikakuja na nikanyolewa hivi, na hata baada ya kunyoa kichwa kikupoa, kichwa kilitandika, kilinitandika, nikakuwa niko na stress. Hata presenter Ali na work na yeye, kuna baadhi nilimwambia mama ni mgonjwa ni nini, tuka akaniambia tuombe, tukaamini, akaomba sana, na mambo yaliendelea tu. Na sasa Jumza amekuwa mgonjwa kutoka Sunday ile ingine, ni jana sasa. Jana ilikuwa Monday, na nikapiga simu nyumbani asubuhi masaa ya saa mbili, saa tatu, mama hakupokea. Nikapiga call ingine, mama hakupokea. Nikapiga kama calls tatu hivi, mama hakupokea. Na most of the time najuanga kama hajapokea, labda amepeleka ng'ombe huko malishoni nini nini, atarudi tu alafu afanye nini and call back. So nikatoka nikaingia kenti, nikakutana na rafiki zangu kina Jeff Karanja, kina Rim, kina Kioko na wale wale tu. Juali ako na safari ya kwenda Tanzania, alikuwa aende Tanzania jana Monday, so hatukuwa pia na ile ni nzuri na yeye, communication nzuri na yeye kwa sababu ya hiyo kusafiri. Unajua kusafiri na kwanga na stress. Finally Juali alikuwa amenipigia, presenter alikuwa amenipigia akiniuliza mambo ya boda ni nini, vijumi nilienda Tanzania peke yake nikamite kule, nikakuwa nikamwambia vile nilitumia zile nini nikienda Tanzania. Na from there hatu kuongea tena. So acha tu tuende direct to the point. Wakati nilipigia madhe jioni sasa saa kumi hapo, niambia mzee na amezidiwa sana. Mimi nimekuwa 1, 2, 3 nimekuwa sana. Pia tulikuwa tuna plan venye tutapeleka madhe kwa special treatment kwa sababu amekuwa vibaya sana yani. Nikaambia madhe, mzee ako aje? Akaniambia mzee amekuwa kwa hiyo, lakini saa hii tayari amezidi, ananishinda, sijui tufanye aje. Akaniambia tufanye aje, saa hii mko wapi? Akaniambia wako madhali kuwa kwa shamba na pale angalia ng'ombe na rafiki yake, juu haezi kimbia. Akapatia rafiki yake mama simu, akapelekea mzee ili tuongee. Wakati alimpelekea simu nikamsikiliza, akaniambia ameumia for 1 week, lakini anasikia uchungu kifua. Nikamwambia ni sawa, juu saa hii nimeuliza wanasema masaa imeisha, asubuhi na mapema utarudisha wapi hospitalini, pia waenda kuangalia ujue labda shida ni nini, usiendelee kutumia zile dawa za hizi zenye unatumia, atalenda upimwe ujue na meza dawa sababu gani. Sasa akaniambia ni sawa, nikamwambia usijali wewe utapona. Yule mama akarejeshea mama simu, nikawa promise early in the morning nitaamka niwatumie ile kitu niko nayo waende hospitali ili wafanye check up. So hata asubuhi nikiamka, kitu cha kwanza kukifanya ni kuchukua ya simu yangu, nikawatumia pesa ambayo nilikuwa nimetafuta 1, 2, 3. Watumia, nikawapigia, nikaweza mmepata pesa? Akaniambia mmepata pesa, ndio kuna one of my brother pale alikuwa ana nini, alikuwa anamuosha ndio wafanye nini wampeleke OC. Sasa hata azikupita like 15 minutes tena napata simu, tumefika OC lakini mzee amefanya nini? Mzee amepass. Ani pesa nimetuma, ijafanya kazi, ijafanya nini, mzee amepass. Nakuaje? So tukahave tu kupanga panga, na ikakuwa ni hivyo, mzee ametuacha na kukuwa na kitu kingine. Hivyo ndio stress nilikuwa nayo. So you guys najua niko na marafiki wengi, wale mnanijua na wengine labda mjai niona. Kama tutahisi kuna any support, naweza support pale kwa screen, kuna tu namba nimeweka.
just ukiona tu Eric Mukabwa jua zimenifikia, any support imenifikia na tashukuru sana na tafurahi sana. Sikuwa na mengi, I think ile pressure nilikuwa nayo ya kunyoa nywele mmejua, na reason nilikuwa nilikuwa na story stress mingi, ugonjwa mwingi, wagonjwa wengi, na finally hata nilidhani labda mama ndiye ataondoka, lakini mzee ndiye ameamua kutuacha. Kile tunajua Mungu ame play part yake, na sisi wacha wale tumebaki tusaidiane kwa uzuri kwa ubaya, yani tujengane ili tuone vile itakuwa. Mi wenu Eric Mukabwa, leo tumekuwa na Jeff Karanja. Bye bye, shalom shalom. Support tu kwa any amount support, ndashukuru na najua Mungu atawabariki sana. Asante, amen.